Sapinyaks. Kwa sasa niwe twa vanze wasua tuwa nga tema veta taferali fwa tondo tuna serikali ingine kali ingine tena kali ra ya niwe twa ya so many leaders wamekuwa kitu kosea after chaguzi wamekuwa kipotea na si vingine nvile wametuzoea but rondi tushachanuka lazima kitawaozea yeah habari ndo hiyo nadhanisha wafikia hii 27 sijui kama tatarudia unless kani kusimame kwenuko kwa njia juna jua aliye juu shuka na kikosa achunge kuanguka wakamba tushaamuka na kakinuka mje kitawaramba juu indo situ wengi wamekuwa kitaka unasikia nani hali uzadi kichaka kapiga siasa usiku na mchana lakini at the end hakuna kitu alipata lakini kusasa ni nani najua ukiingia utatusaidia na nakuaminia 100% na pia nakudhaminia na siati na kusifia lakini ni uhalisia upiga kazi nika umevua shati the big problem yuko kambani ni maji but nowadays imekuwa kiflow na ni safi but pia vijana kwa na vipaji quotes pro ndo ngumu juu ya issue ya ganji niwe twa petimo yeah ulikuwa ni bazu wani boni power sio stima ambia Kenya power hawezi kuzima una support kipawa umejenga mabwawa na visima umejagadi mashule na kulipia msume bure nundu weather inga ngari tusoma na basari kuma nasari story ya mashifti umekuwa kitutetea nundu kwa sasa ni ngavu tunavu atutitetambui sita nguvu nyekonyoko siku hizo wajakuwa kituletea ugavana lazima 2027 tatetea chopizani umewacha na kuna saba soro di lazima kitawaramba na sifumfuwa ujiminyeshea Nimrod ni mbazu na ni mutongo wa kishua kitu isti tuishua kana kuhisua na tuiwa outa tui majuu mundu kwa sasa akuna adili majua na ndo maana tuka tumabwana chulia mundu netu waka yake ii ya hire akikuona kusalimu dhoi mwaline simbali karibu kwa sasa niwe twa vanze wasua tuwa mga tuma veta taferali fwa tondo tuna serikali fwa ini ingine tena kali ra niwe twa niwe